Hii kazi alipata mkandarasi ambaye ni Songolo Marine Transport Limited, na ameshaanza, alishafanikiwa kukisafirisha hichi kivuko kutoka Songea kilipokuwa kikifanya kazi eneo la Ilunga Kipingu. Na feri tumeitoa Ilunga Kipingu kuileta hapa Kyela, ambapo kitafanya kazi katika eneo la Kajinjubale Mwaya. Na tumefanya hivyo baada ya eneo lile la Ilunga Kipingu serikali kujenga daraja kwa ajili ya watu wa eneo lile. Kwa hiyo pale limejengwa daraja na wenzetu wa TANROADS, sasa watu wanapita kwenye daraja, na sisi kama TEMESA sasa tumehamisha hichi kivuko kuleta kutoa huduma sehemu nyingine ambayo ina uhitaji wa kivuko. Kama mnavyoona, tumekagua hii feri, ni aina ya feri ambayo inaitwa modular feri. Tuna dismantle kwa urahisi wa kuisafirisha, tuna dismantle na kuiunganisha kwenye sehemu ambayo tutaipeleka. Sasa kama mnavyoona, yale matenki ambayo ndio kivuko chenyewe yameshaunganishwa hapa, na mkandarasi anaendelea na kumalizia kuunganisha vitu ambavyo bado hajaunganisha. Kwa hiyo mpaka sasa ujenzi wa kivuko hicho umefikia zaidi ya 40%. Hapa mbele yetu ukiona kuna kivuko kilichokuwa kinaitwa MV Ruhuhu, kimekuja kwenye kufanyiwa ukarabati mkubwa ambao tulikidisia sembo kutoka kule kilikokuwa kinafanya kazi, na sasa tumekileta hapa katika bandari ya Itungi Port kwa ajili ya ukarabati mkubwa huu. Kama unavyoona tayari pantoni zimekwisha unganishwa hapa. Pembeni yetu kule nafikiri mtaenda kuona kuna injini zipo ambazo tutazifunga hivi karibuni. Na tunatarajia hiki kivuko kuisha ndani ya muda mfupi kutoka hivi sasa. Ofisi ya manager ya TEMESA Mbeya itajitahidi kukisimamia vizuri ili kiweze kutoa huduma iliyokusudiwa kwa ajili ya wananchi.